sasa ukaleta video sasa tunasoma. Monday ni shule. Kwa nini hujui Monday ni shule? Acha. Morio, najua imekubamba. Hizo siku zingine tuko na wachizi vida. Bala wewe, najua imekubamba. Kwenda huko. Wewe kwenda huko. Mimi si mimi nilikutuma form 3. Mnasikia gawivu ma form 4 akirudi shule. Kwenda huko. Kwenda. Najua unaumwa jumande unaenda shule. Wewe ni fala. Unaamka asubuhi 5. Tusome hata si 5 utaamka 4:30 ukiprepare ti unaoga. Pole, mimi ndaamka saa 5. Kukunywa tu chai huko mamkate hivi. Wewe ni fala. Unge repeat form 3. Unge repeat baba. Unge repeat. Amuru.